Baadhi ya wavuvi wa kikundi cha umoja wa wavuvi Nyamkazi manispaa ya Bukoba mkoani Kagera walioshiriki kuokoa majeruhi 24 kwa ajali ya ndege ya Precision Air wamehoji uongozi wao matumizi sahihi ya fedha shilingi milioni 30 walizopewa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ajali ya ndege hiyo ilitokea Novemba 6 mwaka 2022 ambapo ilidondoka kando kando mwa ziwa Victoria mwaro wa Nyamkazi mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 24 waliookolewa. Hayo yameibuka baada ya kukutana na viongozi wa kikundi hicho cha wavuvi mtaa wa Nyamkazi jana Ijumaa 30 mwaka 2024 na kusomewa mapato na matumizi ya fedha hizo, ambapo wavuvi waliohudhuria kikao hicho walibaini kuwa kiwango walichosomewa kimezidi fedha walizopewa shilingi milioni 30. Unaona viongozi wakubwa wa Nyamkazi wanajiweka pembeni, nauliza sasa unadhani huo mradi upo wewe hausiki? Mbona kwenye matumizi umekuandika 60,000? Swala langu ninakuja, tunaambiwa milioni 10 ndio iliyoenda benki, zikaja milioni 30, milioni 20 kama milioni ngapi? 30. Katika matumizi tunaambiwa kuna matumizi zaidi ya milioni 30, na hiyo nyingine ilitoka wapi iliyoongezeka? Aidha, diwani wa kata ya Miembeni Gaspar Mwemezi kwenye mkutano huo amesema hajui fedha hizo zilikuja lini, wavuvi hao walipangiwa kufanyia nini, hivyo hausiki katika matumizi na mapato ya fedha hizo. Hayo mimi sielewi, yale ilikuja saa ngapi? Mulipangiwa nini? Mulifanyiwa sijui mure chakula? Mimi huko sipo na mikutano yangu nasema sipo. Mkazi wa Nyamkazi mvuvi ambaye ni katibu wa kikundi hicho cha uvuvi mwaro wa Nyamkazi, Antidius Doreteka, akisoma taarifa ya mapato na matumizi ya fedha shilingi milioni 30 walizopewa na Rais Samia na wadau mbalimbali, amesema zilitumika katika manunuzi ya boti mbili. Doreteka amesema mradi wa kwanza wa manunuzi ya boti moja ya MV Dr. Samia Suluhu Hassan uligharimu shilingi milioni 15,868,850. Na mradi wa pili wa ununuzi wa boti ya MV Miembeni uligharimu kiasi cha fedha shilingi milioni 11,754,850. Mradi wa kwanza wa boti ya MV Dr. Samia Suluhu Hassan uligharimikia shilingi milioni 15,864,850. Mradi wa pili ni mradi wa boti ya MV Miembeni uligharimikia milioni 11,754,850. Kikundi hicho cha umoja wa wavuvi Nyamkazi kilianzishwa mwaka 2022 baada ya Rais Samia Suluhu Hassan na wadau mbalimbali kujitokeza na kuwachangia fedha za mkono wa pole shilingi milioni 30 wavuvi waliojitolea katika kuokoa watu 24 walionusulika kifo cha ajali ya ndege ya Precision Air. Afisa uvuvi mkoa wa Kagera Efrazi Mkama katika kikao hicho amewahakikishia wavuvi hao kuwa hoja na changamoto zote walizowasilisha atahakikisha zinawafikia viongozi wa juu na kutafutiwa ufumbuzi. Viongozi wenu wa kikundi ambao nadhani mliwachagua siku ile wametoa taarifa na ninyi mmetoa mapendekezo, sisi kama serikali tumeyachukua, tutayafanyia kazi.